Fridah Kanana was married to her first love for 14 years before she called it quits when it became too violent to stay. Nilikuwa nisharukwa na akili na nikashindwa hata kushughulikia watoto wengine. She decided to seek refuge in church, but her expectations were never met, and it became worse after getting a thorough beating in the name of exorcism. So mimi nilichapwa na community. Watu wengi, hata sijui ni wangapi, nikiwa naombewa nitoke nini? Mapepo. After parting ways with her husband, they decided to co-parent, but tragedy struck. Her mom passed on after battling cancer. She invited her children for the burial. On their way to their dad, 3 of her children got a fatal road accident and passed on. However, it is the events that followed that have startled her, including their bodies being stolen from the mortuary and gotten buried at night. Jina langu ni Fridah Kanana Kithinji. Mimi ni mkaaji wa eneo ya Meru. Hapa mahali inaitwa Githongo. Karibuni sana. Asante. Hata kama mmepata mambo ni mabaya hivi. Hapa ndio nyumbani, nimezaliwa hapa. Na ingawaje nilikuwa nimeishi mahali pengine, nimerudi muda kidogo kukaa na mama yangu. Sasa ndio haya yakanipata. Story yako ni mzito. Lakini kabla tufike kwa nini uko hapa, tuanze hapo mbele ndio tupate picha ya vile mambo yalivyo. Yes. Ulikuwa umeolewa sio? Nilikuwa nimeolewa kutoka Bungoma County. Ulikuwa umeolewa kwa muda gani? Mkapata watoto? Nilikuwa nimeolewa kwa miaka 14 kutoka 2006 mpaka 2020. Hiyo ni miaka 14. Tupe picha hiyo ndoa yenu ilikuwa namna gani? Mlipata watoto kwanza? Tulibarikiwa na watoto 4. Vijana 3 na msichana mmoja. First born ni kijana, namba 2 msichana, namba 3 mvulana, namba 4 mvulana. Tupe picha sasa ya hiyo ndoa ilikuwa namna gani pale kwa ndoa Fridah? Hapo mwanzo mimi singejua kama ndoa ni mbaya kwa sababu I was at my sweet 20s. Nilikuwa 21 years nikiingia kwa marriage. So singejua ni mbaya ama ni mzuri, mimi nabebwa tu na wewe juu hata sikuwa najielewa ni ndoa, ni mapenzi. Ndio ilikuwa the first time kukuwa na mpenzi na akaniingiza katika ndoa. Miaka 10 kwa ndoa haikuwa mbaya sana. Juu alikuwa ananipenda na anapenda watoto wangu na anaprovide kila kitu. Lakini kuna mambo alikuwa anafanya hapo katikati ambayo yenye ilikuwa inanipea maswali mingi sana. Kwa sababu nilikuwa nimesomea computer na computer applications na nikasomea computer repair and maintenance. Lakini hakuwa ananipea nafasi ya kwenda kutafuta kazi. Alikuwa anapenda mimi nikuwe mtu wako kwa boma yake. Na most of the times alikuwa ananipeleka rural home yake na other times napelekwa Nairobi penye anafanya kazi. So mimi nilikuwa mtu wa leo kuja huku, kesho enda nyumbani. Nakaa miezi 2 huko, nakaa miezi 2 huko. So nilikuwa mtu wa kupanda na kushuka. Haya, unasema miaka 10 hiyo ilikuwa sawa. Nasikia wanasema ukioa Mmeru wana garantia miaka 10. Hiyo ni kweli? Hiyo inaweza kuwa ni ukweli. Shida yenye ilitokea, mume wangu alipata promotion kwa kazi, akaenda mahali inaitwa Thika. Sasa akawa anafanya kazi ya kutransport hizi kuku wakati zimechinjwa. Kutokea hapo akaanza kupotea kwa ndoa. So mimi nikawa nimepelekwa huko reserve, kuna mahali alikuwa amenunua shamba na sasa nikaanza kuishi hapo kwa hiyo shamba na yeye akuji hata nyumbani. Hata livu ikifika anasema ako busy, yeye akuji nyumbani. Sasa mimi nikaanza kushangaa hii ndoa inaelekeaje. Kuna wakati hata alimaliza miaka kama 1.5 hajakuja kabisa. Naishi na watoto, sasa hiyo nilikuwa na watoto 3. Naishi na watoto, mimi nikiwa
yani niko tu kwa boma. Lakini sasa akaanza sasa, akawa venye aishi nyumbani, ameweka masikio yake nje sana kwa neighbors. Sasa kuna siku mimi ni mtu wa nilikuwa hata na talent ya kushuka. So kwa hiyo area yenye nilienda, nikawa na hiyo kipaji ninashuka watu. So nilikuwa naitiwa kazi mbali naitwa kuja huku unishuke. Mimi natoka naenda. So yeye anaanza kudhani maybe ni venye, yani si yuko karibu nini, akatuma brother yake siku moja akuje kuishi kwa hiyo area. 2017 akakuja, tulikuwa kwa hiyo boma yenye unajenganga ndio ukuje kujenga nyumba kubwa. Sasa nikamwambia huku usiku watu huwa wanafanya nini, wanagonga. Kuna hiyo wanasemanga night runners kwa Waluya. Kuna watu wanakuja wanagonga nyumba wanatoroka. So mimi nikawa na uoga, nikamwambia niwekee stima, at least stima ikiwa kwa area mtu ataweza kuona, aone kuna mtu anatembea kwa hii boma na mwenyewe yuko. So kumbe alikuwa kwa njia anakuja. Akakuja hiyo asubuhi akafika. Akaniambia, we mwanamke, venye tu aliingia hivi, hakunisalimia ama nini, nilikuwa nimeprepare watoto wanaenda shule. Akanipiga, akaniambia umezoea sana, umenimalizia pesa yangu, unatumia pesa yangu. Mimi hata nimechoka na akanichapa mbele ya watoto wangu. Nilikuwa nimewaprepare waende shule. So mimi nikasikia vibaya juu watoto wanakuangalia ukichapa na yani wanasikia vibaya juu mimi nimekaa na hao watoto muda mrefu. Yeye ako distant. Sasa yeye watoto wakafanya nini? Akalazimisha, nikawaambia watoto wangu kujeni twende nyumbani, kama huyu mtu anaishi hiyo miaka yote nje na akikuja ananipiga mbele yenu. Twendeni kwetu, uende mkafanya nini? Mkasomea huko. Hiyo ndio ilifanya mkaachana. Hiyo sasa mimi nikatoroka. Nikaenda na mtoto mdogo, akakatalia wale wengine na akawaambia waende shule. Mimi nikaona wacha niende na huyo mdogo. Nilikuwa na mdogo, wawili ndio alikuwa anasoma na huyo mdogo alikuwa hajafika wa kwenda shule. Nikatoroka naye nikaenda. Mimi nikaenda kwa sistangu Nairobi. Wenye nilienda na yeye akafanya nini? Nikasikia nimeacha watoto na ni lazima nifanye nini? Niwaende. Mimi nikatafuta fare, nikarudi tena hapo after 1 week. Watoto wakiwa wanaenda shule, mimi nikawachukua. Nikawaambia watoto wangu kujeni twende. Nikawachukua nikakuja sasa na wao Meru. Nikakuja nikatafuta kazi hapa Meru. Yaani ukarudi hapa nyumbani. Nikakuja hapa Meru sasa. Mimi nikakuwa na roho ya huruma. Nikasema, huenda saa hii muda yote nimekaa ataweza kuwa ametulia, wacha mimi nirudi. Mimi nikarudi tena after 3 months. Nikaenda nini? Uko Western tena. Kwenda akakuja akiwa amefurahi nini. Venye alisikia nimefika pia yeye akakuja kesho yake. Sasa mimi hiyo nikadhani imeisha, sisi tuendelee tu. Hapo ndio chanzo ya shida za ndoa yangu zilianzia. Brother yake akawa ako kwa hiyo boma. Ameshaoa bibi ako kwa hiyo boma. Mimi na watoto tunaishi kwa hiyo nyumba na ndugu yake. Na alafu huko kwa Waluya kuna venye sasa kama hujajenga nyumba ingine, pia kuku zinaishi hapo. Pia ukiwa na ndama ndogo, na kalikuwa kanyumba tu kadogo tu hivi, pia ndama inaishi kwa hiyo nyumba. Sasa tukawa tunaishi mimi, watoto wangu 3, ndugu yake, bibi yake na mtoto na bwana alikuwa anakuja akirudi. Nyumba iko imejengwa ikakamilika ile kubwa. Sijui ni good luck ama bad luck, nikakuwa expectant na mtoto mwingine. Lakini kutokea hapo nikaanza kusikia huyu ameoa, ako na bibi mwingine Mluya, hawataki huyu Mmeru. So mimi nikasema hiyo ni kuongea tu, anaongea, as long as niko kwa boma, mimi ndio mwenye boma, kwani atakuja hapa anitoe? Si ataenda anunuliwe tu kwake. Mimi nikaendelea tu kuishi. Sasa nikiwa nimeendelea hivyo, pesa akawa hata atumi hata ya kwenda kliniki, hataki niende popote, nafaa kukaa hapo juu. The moment nitatoka niende kwa neighborhood, anapigiwa simu na brother yake, anafanya nini? Anatoka kwa hiyo compound anajifanya sio yeye. So mimi napigiwa simu,
kwani wewe umeenda wapi? Nasikia huko kwa boma. Nikamwambia sasa utaweza kazi ya kuchunga mtu mkubwa. Si mimi ninajijua mimi mwenyewe. Sasa akawa kuna vile ndugu yake ameleta picture ya kumuonyesha mimi ni kama sio faithful. Sasa akawa kila wakati ananichunga, umeenda wapi, umeenda wapi. Nikichukua hata mtungi niende mtoni, juu kwao lazima utafute maji ya kunywa mahali pengine. Hata ya kutumia hatakuwa tumechimba shimo. Ilikuwa shamba mpya, sasa ndio tulikuwa tunaanza hizo vitu zote, process za kujenga. So nikienda nikae mtoni, napigiwa simu. Naulizwa, na wewe ulienda mtoni muda mrefu, mbona hujarudi? Namuuliza, Sam, yani unakaa ukipigiwa simu kila wakati eti mimi niko nje, kwani mimi ninafanya kitu mbaya huko? Si nimeenda tu kuchota maji, na unaelewa hizi mto za huko hazina maji mingi, utaweka mtungi hapo ama upate line mpaka ufuate line ndio uchote maji. So mimi nikawa naona ameanza kuna venye ana behave. Amekataa kukuja nyumbani na amekataa kunitumia mahitaji, pesa ya kutumia kwa boma. So mimi nikawa napigia wazazi wangu simu. Hata kukula ikakuwa shida kwa boma. Juu sasa hata brother yake mwenye anatumiwa pesa ni kama asifu ni mlevi hivi. So alikuwa anaenda anatumia hiyo pesa kwa ulevi, akikuja mtamuuliza kitu yoyote. So mimi nikavumilia na hii maisha, nikipigia wazazi wangu simu nikiwaambia huyu sio ule Sam mwenye nilikuanga najua. At least kitambo tukikosana tunarudiana sisi wenyewe, lakini saa hii kuna mtu mwingine wa katikati ameingia, mimi naona ametutenganisha kabisa. Wazazi wakaniambia vumilia, mtu huwa anajenga ndoa yake, usikae ukisikiza kwa watu, wewe vumilia tu, mambo itakuwa sawa. Nikaenda sasa kujifungua. Sina hata pesa, sipewi pesa. Nikitaka chochote napigia sister in law simu. Namwambia sister in law, ongea na Samson, mimi naenda kujifungua, sina pesa ya hospitali. Sasa sister yake ndiye atapigia Samson, atumiwe pesa ndiye anitumie. Nikawa sina access ya huyo Samson. Akawa mbali na mimi na akajidistance kabisa. Nikajifungua mtoto huyu namba 4. Nikauliza Samson, niite mtoto nani? Nikiwa hospitali pale kwa kitanda hospitali, nilipelekwa na neighbor. Nikamuuliza niite mtoto nani? Kaniambia ita jina yenye utaita, simradi umeita. Yani nikaona hapo ndio niligundua yenyewe kwa watoto wengine huwa anachangia kwa majina nini. Sasa mimi nikaamua naita jina tu, nikaita Prince Baraka. So venye niliita Prince Baraka, mimi nikafanya nini, nikarudi nyumbani, nikaanza tu na maisha ya kawaida. Ni kama sijui, mimi sijielewi. Nilianza kutoka church hiyo siku, nikawa nikiamka the following day siwezi enda hata kufanya anything. Nikawa weak, sifanyi chochote. Mimi nakaa siku 4 nilikaa kwa kitanda hivi. Nimeshika tu Bible na mtoto. Kumbe nilikuwa nisharukwa na akili na nikashindwa hata kushughulikia watoto wengine. Nikawa tu penye nilikaa hivi nimesubaa tu hivi, silalangi, sikulangi, niko tu siongeleshwi na mtu. So after 4 days nikasikia wacha nipigie mama yangu simu. Nikamwambia mama yangu, aki mimi ni mgonjwa, niko karibu kukufa na sijaona hata mtu akafanya nini akinishughulikia hapa, na ninaishi na brother in law na huyo bibi mwenye alikuwa ameoa. So mama akasema hapana, usiniambie hivyo, niko kwa njia, mimi nakuja. Uwezi kufa mtoto wangu. Mimi sitasika watoto wangu. Mimi ninajua Mungu atakupea nguvu, nitakufikia na nitakupeleka hospitali. So mama akawa ako kwa njia na brother yangu. Huko Samson nikampigia, nikamwambia Samson, sijui ni nini naendelea na maisha yangu, mimi naona niko karibu kukufa. Akaniambia kufa kabisa, siwe ndio ulienda kwa kanisa mbaya? Kamuuliza kanisa mbaya aje sasa? Kaniambia hiyo kanisa yenye ulienda si mzuri, kufa. Sasa nikasema hiyo ndivyo anafaa kuniongelesha. Sasa kutokea hapo hiyo siku, sasa kesho yake nilikuwa nimepigia, I think nilipigia kila mtu kwa hiyo simu yangu. Niliweka credit,
Na nikapigia kila mtu nikimwambia mimi nakufa. Kuna venye nasikia vibaya. Kesho yake kila mtu alikuwa hapo kwa hiyo boma. Sister-in-law akaleta watu wenye anasema ni waombezi. The funny thing ni walikuja wakaniambia leta mtoto. Mimi nikapeana mtoto. Wakaniambia piga magoti hapa chini tukuombe. Mimi nikapiga magoti nikaombewa. Kuombewa wakaona hawatosheki kuniombea, wakanianza kunipiga. Ukupiga? Wakaniambia wewe umejawa na mapepo ya kiburi. So mimi nilichapwa na community. Watu wengi hata sijui ni wangapi nikiwa naombewa nitoke nini? Mapepo. Sister-in-law alikuwa ameleta wengine na hiyo kanisa yenye nilikuwa nashiriki pia wakaanza kuniambia ini mapepo. Nilichapwa kutoka saa 3 mpaka saa 12. Saa 3 asubuhi. Asubuhi. Hata chifu wa hiyo area, ex-chief wa hiyo area alikuwa amekuja asubuhi kuniuliza unaendelea aje. Ni kama alisikia niko mgonjwa. Nikamwambia mimi niko poa, maybe tu kama nitaendelea kusikia vibaya nitatumana unipeleke hospitali. So brother-in-law hakukuwa hiyo siku. Akakuja nikaona akakuja na gari. Akaanza wakakuja wakanifunga mikono, wakanipeleka hospitali. Wenye walinipeleka hospitali sasa wakaniforce kunidunga shindano. Akasema mimi si mgonjwa, wacheni kuniumiza. Sasa wewe wakaniambia hapana wewe lazima udungwe. Ndio nifanye nini calm. Huenda ni mawazo iliko venye niliona nimefanywa hiyo unyama. Akili kuna venye ilikaa. Nikapelekwa ward nikalalishwa. The following day mama yangu akawa amefika sasa. Sama akaongea na baba akamwambia chukua mtoto wako ukakae na yeye kwa sababu mimi niko kazi sitapata mtu wa kumpea dawa na unajua venye hapendi dawa. So mimi nikakubaliwa niende nyumbani na baba na nikakuja hapa. Kukaa 6 months niko tu najali au watoto wenye niliacha wako aje. Sikugonjeka sana juu the moment nilifika hapa Meru mimi nikawa naenda na mama yangu kuuza kwa duka hapo. Na ile maneno yenye nilikuwa na stress yenye nilikuwa nazo zikaanza kuisha. So mimi karudi huko. Kurudi huko ndio nilisikia Samu alioa, Samu ameshazaa watoto, wamefika sijui 2, hakutaki tena. Sasa nikajiuliza ni nini nilikuwa nakuja basi aniruhusu nikuje na watoto wangu huku mimi niendelee kuishi nini Meru. Nikamwandikia message, nikamwambia Sam, sababu nimeona ni kama wewe sio destiny yangu, niruhusu nifanye nini niende na watoto tu, huku unashughulikia watoto kama niko huko Meru. Akaniambia fanya hivi, chukua kila kitu yenye unajua uko naye hapa uende. Acha aanze kunichapa. Akanichapa. Nikamwambia sawa basi nitaenda. Hakuna haja nikae kama wewe umeona nisikae kwako. Nikasema toka, hata hii nyumba sikuwa nimekujengea, nilikuwa nimejengea bibi yangu Muluya. Watoto walikuwa wamesikia. So mimi kesho yake sikuamka nitoke niende. Nikaenda nikafile case kwa human right, nikasema huyu mtu anaishingi mbali na akikuja juu the first time alikuja akanipiga na hii ni the second time amekuja amefanya nini? Amenipiga. So akaitwa. Akasema hiyo maneno yote ni uongo, yeye hajanipiga. Sasa hiyo nimefura kila mahali uso wote. Hii ni nini sasa? Akatuma sister yake hiyo tarehe 6 sasa. Akamwambia ambia huyo mwanamke atoke kwa boma yangu ama nimuue na nijiue, evidence ikosekane. So fanya nini? Toka kwa boma yangu. Shemeji huyo msichana akaniambia, we shemeji toka kwa sababu unajua siku hizi watu wanafanya nini? Wanafanya hivyo hiyo mambo yenye wanasema ya kuua. Na hiyo wakati ndio ilikuwa imejaa kabisa. Tishio la maisha. So nikasema by the way aje niambia ataniua tena, hii amevuka mpaka, huenda atafanya hiyo jambo yenye amesema. Juu nimeona akiwa ananipiga. Sasa kama ananipiganga hata kuniua hivyo venye amesema inaweza kuwa. So mimi wazazi wangu wakanitumia pesa. Nikatumia pesa mpaka ya Nairobi. Juu hawako na pesa yote hiyo wakati.
wakanitumia yenye walikuwa nayo, wakaniambia kitambo ufike Nairobi, ingine itakuwa imepatikana kutoka Nairobi kukuja Meru. Ilikuwa 2020 tarehe 7. Mimi nikafanya nini? Nikakuja na watoto wangu 4 huku nyumbani. Nikawa sasa mimi natafutia watoto wangu chakula peke yake. Kutokea hapo mwezi wa 10, mtoto wangu akapata accident. Huyu Melody. Mwenye alipata accident akavunjika sana hadi akafika mahali ya kuwekwa chuma kwa mguu wake. Venye sasa tukapigia baba yake tukiwa amelazwa hospitali. Nilikaa 1 month hospitali. So akauliza ni pesa ngapi inatakikana hospitali. Nikamwambia chuma, ameambiwa atawekwa chuma na itagharimu 40,000. Kutokea hapo alifunga simu, hajaifungua tena. Tulitoka hosi kama hajaifungua simu. Nikashangaa mbona alikataa kututumia hata pesa ya yogurt ama ya diaper. So babangu na mamangu wakajikaza tena, wakalipa hiyo pesa ilikuwa inatakikana ya chuma, mtoto akawekwa chuma na tukadischarge hospitali. Kutoka hospitali sasa nikakuja nyumbani tena hapa. Tukaanza na maisha, mimi niko na talent ya kushuka, si eti nimesomea. Nikawa na talent ya kushuka. Sistangu alikuwa na salon hapo, kaniachia salon, nikaendelea kufanya nini? Kushuka kwa salon. Sasa nikaanza sasa shule zikarudi za watoto. Mimi nikaendelea. Nikampigia simu nikamwambia ulisema watoto utasomesha na shule zimerudi, nitumie fees. Hajai tuma ile pesa ya hosi, hajai tuma pesa ya fees tena. Kutokea hapo sasa ikawa ni mimi na watoto na wazazi wangu. Tukabebwa na wale wa kaunti ya Bungoma. Ward admin alikuwa hapo, akapigia watu simu wa nyumbani, ex-chief, sub-chief wa huko, chief. Akawaambia huyu mama analeta watoto kwa hiyo boma yenye alikuwa anaishi, na in case kuna anything tukue alert. Wakue alert sasa, akawa alert hivyo. Na wengine wenye wananibeba kwa gari wananiambia usijali. Ifini ukienda kwa hiyo boma na wakufanyia kitu yoyote, wewe tujulishe tu. So mimi nikafika jioni, gari ilifika jioni. So mimi nikaona amenishukisha, lakini watu hawajaniona niko area. Mimi wacha niende nilale kwa sister yake, niamke kukiwa mchana watu wajue niko area. Nikaenda nikalala kwa sister yake, akanipokelea. Akaniambia sasa fanya hivi, Sama alioa. Huyo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuniambia Sama alioa. Usiende kwa boma ya Sama sababu Sama kuna bibi mwingine. So mimi nikamwambia hapana. Bwana yake akamwambia hapana. Huyu shemeji pia yeye hiyo ni boma yake. Na huyo ni bwana yake pia. Wacha nipigie Sama mimi mwenyewe ajue shemeji yako hapa. Akampigia simu. Akamwambia shemeji yako hapa na alikuja jana, akalalia hapa kwa sababu alifika hapa kitu 6. So akasema asitoke hapo na mkujia. Wakati alikuja na pikipiki. Mimi nikafika hadi huko kwa hiyo boma, nikashuka nikapata brother in law hapo, nikamsalimia, nikamhug shemeji uko aje. Nisikuwa najua kweli bibi yako kwa hiyo boma. Nikaenda nikapata hapa kuna watoto naona hapa na kuna mtu anaishi hapa. So nikaona Sama anaenda anaongea kwa room. Sophie, kuja msalimie tu, huyu ataenda. Sophie, kuja tu, kuja tu msalimie, huyu ataenda. Sasa mimi nikangojea nione huyo Sophie mwenye anabembelezwa ndio aambiwe mimi nitaenda. Sasa Sophie akatokea tu akiwa yani na uoga nini. Akakuja akanisalimia. Akatoka nje akaenda, sasa sijui ni kupika chai ama nini. Wakaenda ndio hatukuwa tumekunywa breakfast, akaenda akapika strong tea, hii majani na sukari, na wakanunua mkate wakaleta. Tuka have breakfast together. Nikawaambia acheni kuwa na uoga, mimi sijakuja kuwatenganisha kwa ndoa. Nikamwambia Sam, hebu nifanyie introduction, hawa ni nani wako kwa nyumba yangu. Akasema
huyu ni kuka. Sasa mimi najua kuka wake, huyu ni sijui ni baba, huyu sijui ni kuka, huyu ni shosho. Sasa akaanza kuintroduce watoto wake. Nikamwambia saa mimi sijakuja kuharibu ndoa yako, nimekuja kukuambia, uliniambia nitoke 2020 na ukaniambia utaniua nitoke kwako, na ukaniambia kama unataka kuona wajukuu wako toka kwa boma yangu. So mimi niliavoid hiyo na nikatoka, sitaki kurudi kwa boma yako. Nimekuja tu niambie venye tutasomesha hao watoto. Bado sijakuletea nikuachilie. Nataka uniambie venye tutasomesha na izarudi na watoto wangu. Akasema wacha mtoto nimtafutie shule huku. Sasa kijana nikasema bado kama unaweza niambie venye tutasomesha watoto mimi naweza rudi na wao. Kwa maana huwezi niambie niachie watoto mama wa kambo na nimeona uli move on na maisha yako. So nikakaa hapo, tukaendelea kukaa hapo tu tukipangana. Akaniambia hapana, acha nitafutie mtoto Spala Boys. Akaenda akatafuta shule. So mimi nikasema sitaenda kabla sijaona mtoto ameingia shule. Mimi nikakaa hapo 1 week. Na wale wengine wawili nilienda na watoto wawili huko. Na wale wengine wawili nikawaambia enda kwa mama yangu. So wakakuja hapa. So venye nilienda nao venye niliacha hao wengine, mmoja alikuwa class 8, alikuwa ameregister mtihani na ilikuwa third term, na huyu mwingine alikuwa ameregister hii ya grade 3. So walikuwa wote candidates, singeweza kutembea na watoto 4 wote mara moja. So nikawaambia basi kama umekubali wasome huku, fanya nini? Niko na wale wengine huko wanaweza kuja shule zikifanya nini, zikifungwa wakimaliza shule. So mimi nikafanya nini, nikakaa hapo 1 week nikiangalia hivi venye kuko. Sasa msichana tukikaa hapo akawa friendly kwangu, akaniambia mimi sikuwa najua Sam ameoa ama ni alikuwa ananiambianga alikuwa tu amezaa na Mmeru na watoto walienda Meru, hakuwa ameniambia ameioa. Akaniambia, nikamwambia na si unakumbuka kuna wakati nilikutafuta kwa simu through Facebook na nikatafuta sister yako na nikamueleza ambia sister yako Samu ako na bibi na ako na watoto 4. Kwa hivyo acha kuingilia ndoa ya Samson. Akasema mimi nilikuwa nadhani ni jokes. Nikamwambia sasa mimi nimekubali ndoa ilivunjika, lakini hatuwezi endelea kuumiza hao watoto kwa sababu ya eti wewe umeolewa kwa hii ndoa. Unafaa ujue ulipata hao watoto, acha watoto wafanye nini, wasomeshwe. Pia wao watakuwa in future watakuwa watu wakubwa tu na watajisimamia. Vile nilirudi nyumbani ilikuwa mwezi wa 6 2024. Nikawa nimerudi lakini sina school fees bado. Nikamwambia mama acha tu bado nirudi Nairobi. Nikarudi Nairobi tena. Ananikubali tu. Napoa narudi Nairobi. Sistangu huyu mwingine naye akaniambia kuja kuna kazi naona huko. Watoto wako Western wale na niko na msichana mmoja huyu mwenye ako secondary. So mimi nikawa uko kwa ile shule ya watoto wako na provide snack every saa 4. Juu watoto waliniambia huko wanatokanga asubuhi wanaenda bila kukunywa kitu, ama wakikunywa na kunywa strong tea na haina kitu ya kukula. So nikaanza kuona kuna hofu pale, acha niwaandikishie mtu wa daily. So mimi nikipata pesa natuma snack shuleni, pesa ya snack shuleni. Pesa ya snack, kitu yenye watahitaji, hata wakihitaji nguo nanunua natuma, wakihitaji anything. Na baba yao alikuwa ananipea simu naongea na wao. School fees ni yeye ana provide. Okay. Lakini sasa kama nguo yeye hakuwa anaweza kununua. So mimi nilikuwa nanunua, hata nanunulia wale watoto wa huyo mama wa kambo nini. Juu nilienda nikaishi na wao na nikaona ni watoto wazuri, wako friendly, wamekaa vizuri na watoto wangu. Okay. So mimi nikafanya nini? Nikawa sina chuki, nikawa nikituma pesa, natuma hata ya watoto wengine wanunuliwe tu snack nini. So ikafika 2024 mwezi wa 8 nikiwa Nairobi tena,
mamangu akatumana akasema yeye ni mgonjwa, ameenda Chogoria hospital. Na mom was in pain. Na mimi sikuwa najua ni kansa ako nayo. So akaenda akaambiwa aende further treatment, afanyiwe CT scan, aonekane ni nini kweli inaweza kuwa ina cause hiyo pain. Alikuwa anapiga nduru napiga juu sasa mimi nitamsaidia aje. Sasa akaenda akaangaliwa kwa hiyo CT scan, akaambiwa akona nini, akona tumor hapa kwa mgongo. So akaambiwa lazima atafanyiwa operation. Niko tu hapa na niko na mtoto hapa. Sasa mama ako mgonjwa, mimi nimekaa hapa ninashughulika na hiyo duka yake. Baba ndiye ananilipia fees na ndiye anaangalia mama hapa. So mama akaambiwa lazima afanyiwe operation. Akaenda akafanyiwa ile operation. Niko tu hapa na take care ya dad juu pia yeye ako under diet, ako na blood sugar. So na take care ya dad juu mama ako si huko. Venye mama alimaliza akakuja huko. Mimi nilikaa na mamangu akiwa amefanyiwa operation, alafu sasa akakuja akaniambia anafaa kurudi kuangaliwa ni nini hiyo alitolewa, kama hiyo ni cancerous ama na cancerous, matokeo clinic after kufanyiwa nini. So kuangaliwa mamangu akapatikana ako na kansa. Akakuja hapa akaniambia unajua niko na kansa. Nikamwambia no. Mom, no. Hauna. Hiyo ni lugha ya daktari na najua kuna lugha ya Mungu. Mungu amesema umepona. Nilikip mama yangu for 1 year nikiwa na encourage, nikiwa namwambia hauna kansa, anaenda radiotherapy na mwambia sio kansa, I'm in denial. Na she's in pain. Nikakaa na yeye na nikaona ile wakati alikuwa anakaa na mimi, kumbe hivyo ndivyo alikuwa anasikia nikiwa niko na hiyo depression, amekaa na mimi, anakufa na mimi. I'm nobody, lakini yeye ananiona nikiwa somebody, ananifanya special. Na mimi nikasema hapo penye aliniweka nitamweka hapa kwa roho yangu pia mimi. Nikasema acha nikae na mama yangu hata ikiwa ni miaka ngapi atakaa. Mimi nitakaa na mama yangu. Sasa nikaacha hiyo tabia ya kwenda kutafuta kibarua kurudi. Nikawa sasa niko permanent hapa. Na bado nashughulikia wale watoto wako huko na huyu mwenye ako secondary. Sasa mimi nakaa na mama yangu. Naelewa mgonjwa wa kansa anafaa attention sana. Ikafika mahali akawa lonely. Nikawa hata siendi kwa duka, tunakaa na yeye ndio at least I feel ako na mtu. Afya yake ikaanza kudeteriorate. Akagonjeka, akakuwa brown, akakuwa kama albino. Mimi yote kila kitu yote nimeshuhudia hivi hiyo ugonjwa ya mom, niliangalia hivi na macho. Ilikuwa inanidhuru kwa roho. Juu my sisters wanakuja wanatembea wanaenda. Mimi bado ndio nimebaki nini hapo. Nikaanza ku notice chakula ameshindwa kukula, kukunywa ameshindwa kukunywa. Yeye tu ako serious na dawa. Dawa hawezi sahau kumeza dawa venye daktari amesema, ama anything ikisema na daktari yeye anafuata. By the way mama alikaa na hiyo ugonjwa for 1 year. Na akakuja kusakam akiwa anaenda operation nyingine. Yeah, so mimi nikawa ninafanya nini? Wakakuja masishi nini, tukasindikiza mama. Hata nikaita watoto wangu kutoka huko Western wakuje tusindikize mama yangu sababu mamangu amewalea. So huyo baba akakubali, lakini last year 2025 mamangu alisikwa 2025 mwezi wa 10 tarehe 8. So watoto walikuja tarehe 7. Walikuja wawili sababu mmoja ako form 4 angeweza kukuja. So wakakuja wawili. Nikakaa na hao watoto nikawapokelea. Nikajua sasa hawa sirudishi. Niliwaambia ni miaka 2 nakaa na nyinyi. Nitakaa na nyinyi kabisa sasa. Sasa mimi nikawa na prepare venye masishi ikaendelea, nika prepare venye sasa tukapumzisha mama yangu. Tukaendelea kuishi na hao watoto hapa. Hata wa sister yangu hawakwenda, wa brothers zangu hawakwenda, tukakaa ka group hapa. Mimi nikawa sasa ninakaa na hao watoto hapa wote. So kijana yangu akamaliza form 4,
Nikamuuliza unataka aje baba? Kaniambia nitumie fare nikuje huko. Nikamuuliza umeongea na baba yako? Akaniambia nimeongea na dada. Akaniambia sawa. Nikamwambia wacha mimi niongee naye. Nikamwambia wacha kijana akuje ajoin wengine kulia shosho yao. So akaniuliza fare atatoa wapi? Nikamwambia usijali na fare. Hata ile ya wale wengine ni mimi nilituma. So nikatumia kijana transport na akakuja. Akaconnect mpaka akafika hapa. Akakuja tukampokelea sisi wote. Sasa tuko na ile team ilibaki hapa after mazishi. Tukampokelea, tukafurahi na yeye. Yaani akatueleza mastori za huko nini, lakini hakuwa happy na huko. Kaniambia mama wacha mimi niishi huko. Huko kusema ukweli ni stress. Na kitu kingine nimegundua huko kuna premature death. So nikamwambia ni nini hizi unaongea papa? Kaniambia kusema ukweli nilikuwa nakaa huko, mara unasikia rafiki yako, kuna kijana rafiki yake walikuwa hata ameanza maisha ya huko kupalilia watu mashamba ndio apate pocket money. Sasa kijana sijui alijua ama alikunywa dawa. Hiyo ilikuwa inamuaffect bad. Kaniambia huko acha mimi nikae huko. So tukiwa tunaendelea, baba yake anampigia simu, anamuuliza mtakuja lini, utaleta watoto lini. Babangu akawa anasikia venye kijana anasumbuliwa na alikuwa ameshaanza kuhustle, anapata pesa yake. Anamwambia sasa wewe utakuja lini, utakuja lini. Sasa baba anakaa akisema mama yako alininyang'anya watoto nini. Sasa kijana anamwambia watakuja tu, tutakuja tu. Baba yao kwa sababu baba yao anakaa akisumbua kijana utakuja lini. Hata wakikula Christmas huko baba yao hawakubali na roho mzuri eti hao watoto nimewachilia wacha waende wasome nini kwa mama yake. Lakini the moment atakaa anaongea eti watoto wakuje, unaona mtoto ana amani kwa roho yake. So akaongea na yeye akamwambia baba wewe enda uwapeleke au wadogo si mtarudi. So tukajua wanaenda tu warudi. Hata nikatafuta shule hapa Kaogo primary. Nilikuwa naenda kujua sasa necessities zenye zinatakikana ndio wajoin hapo. So hiyo siku tarehe 23rd tukaamka asubuhi. Tuliamka 22nd kwanza. Tukapewa fare kitu 6 hivi na nikawasindikisha mpaka Meru Town. Tukaenda tukapata gari zimeshaondoka zote zenye zinaenda Eldoret. So wakasema to book transport, to book hiyo safari juu sahii ni festive season, magari zinajaa haraka. So tukafanya nini? Tukabook gari na tukarudi nyumbani. Tukaamka hiyo 5 tukawafikisha hadi Githongo kwa soko hapo. So mimi sikuenda na wao hiyo siku juu tushabuku na gari imepatikana ile express mpaka pale penye atachukuliwa. So nikawa ni communication, mmepata gari, mmefika wapi? Hiyo kwa njia hiyo 23rd. So ikafika masaa ingine nikatoka nikaenda kuaso Githongo, nikaachia msichana wangu nikamwambia kaa ukiongea na brothers juu ako na new line sasa hajaweka ile ingine mzee sijaimaster kwa akili. Wafanya nini? Wewe endelee ukiwapigianga na mimi niende nikafanya hustling tupate pesa juu hatutakaa bila kitu yoyote. Msichana akaendelea kuwapigia na mimi napigia msichana. Wamesema wamefika wapi? Akasema wamesema wamefika Nakuru. Kaka akasema nikawapigia wamefika wapi? Nikawa mimi nakaa nikiuliza huyu msichana wapigie waulize wamefika wapi? Wapigie waulize wamefika wapi? Sasa ikafika saa 1 nikawa nimemaliza shughuli za Githongo. Sasa ninakuja nyumbani. Kuna duka nilikuwa hiyo ya mama yangu, nilikuwa naondoka kwa hiyo duka kwa sababu singeendelea kulipa duka na biashara ilikuwa imerudi chini. So nilikuwa nafunga hiyo duka niachie mwenyewe nini duka. Babangu akabeba vitu za duka zenye zilikuwa zimebaki huko akakuja nazo.
Mimi nikakuja direct kwa simu, nikapigia watoto, baba mko aje? Wakasema tu, kijana mkubwa akaniambia tuko sawa mama. Mam, unajua nimepigia dada akaniambia nini? Amenipigia 7:05 hivi, nimempigia 7:04, nikamwambia dada tunakuja, akaniambia yeye ana mafuta ya pikipiki hata tukujia, na ana pesa na ana ni usiku, mbona wamechelewa kwa njia. Saa yeye hata wachukua wakifika hapo town, wachukue pikipiki wafikishe hadi nini nyumbani. Nikamwambia mko less na pesa ngapi? Juu kwa maana nilikuwa niwaongezee pesa za safari. Akaniambia tuko less na 200. So huyu kijana mwingine akasema ongea na huyu. Sasa akasema nini? Nikaongea, baba uko aje? Niko poa mama. Unaendelea aje? Tuko poa, tuko karibu kufika. Nikamuuliza daddy, umekula nini kwa njia? Akaniambia tumekunywa soda, sweetie na mabiscuits. Tuko sawa. Nikamwambia baba si mko njaa, akisigari isimame, ufanye nini? Mnunue kitu mkule. Akasema mama, tuko karibu kufika, wacha tu. Aki asante mama. Akasema ongea na Humphrey. Humphrey uko aje? Ulitapika leo baba? Akaniambia aki sijatapika na hiyo dawa ilinisaidia. So nikamwambia aki mko karibu kufika, mfike salama na nitawapigia nikijua mnaendelea aje. Akasema zile pocket money ulikuwa umetupea tulitumia kubeba mizigo. Hii mizigo yenye tulikuwa nayo tulilipishwa kwa njia. So tulitumia hadi pocket money. Nikamwambia baba naenda kuwapea mingi, hata mingi zaidi. Wacha tu niende Githongo niwawekee pesa na mtafanya nini? Mtabaki na pocket money yenu tena. So mimi nikatoka nikaenda Githongo, nikaambia kijana ongea na babu, sababu alikuwa amesema ulichange namba, hakuwa amejua hiyo namba yako mpya. So babangu akafika akapewa na huyu kazini yao namba ya Walter. Nikawacha wakiongea na Walter huyo mkubwa, na mimi nikaenda kutafutia Walter pesa. Kufika kununua credit kwa rafiki yangu hapo, nikapigia mtu mwingine alikuwa ameniagiza pesa zangu hiyo siku. Nikamwambia nimekutafuta leo sijakuona. Akasema hata mimi nimekuja nikaambiwa umeshatoka. Nikuwekee kwa line gani? Nikamwambia hiyo imeregister M-Pesa. Akaniongeza hata 200 zaidi juu. Nilikuwa namdai 800 na akaniwekea 1000. So nikatumia instantly, nikatumia Walter sababu pesa imepatikana na wako less na wako karibu kufika. Na nikampigia. Nikasikia ni mteja. Walter kwani ametumia simu ikaisha moto. So Walter akakosa kuchukua simu. Nikasema maybe ni hizi ngoma zake anapenda kusikiza zilikunywa moto yake ya simu ikaisha. Na siangetafuta, mimi nimesema na siaende karibu na driver. Amwambia amchajie simu juu ako kwa safari na hajafika, na nilimwambia kwa safari unakaanga simu ikiwa nini on. So nikangoja, nikapiga simu, nikapiga baba yake akanipigia. Akaniambia watoto walisema wako kwa njia, kwa nini uliwaachilia wakuje sijui. Nikamwambia simu yangu ilikuwa mbaya ndio sababu sikukueleza wako kwa njia. So ndio imetoka kwa fundi saa hii, iko sawa saa hii. So wamefika, wamekupigia wakakwambia wamefika wapi? Nikamwambia wamenipigia wakaniambia wako Kipkaren. Akakata simu. So mimi nikafanya nini? Nikapigia watoto. Mtoto hakuna response, hakuna. Nikapigia rafiki yangu mwingine nikamwambia nipigirie hii namba, maybe network iko chini huku. Akasema ni mteja. Nikamwambia Walter kwa safari na hawajafika. So nikaambia bradhangu Walter kwa safari na hii ndio new namba yake, mpigieni. In case akifungua kaeni mkijaribu kila mtu. Nikawasign watu kazi ya kuangalia Walter kama akifungua simu hivi awambie mama amemtafuta. So kumbe ile yenye tuliongea ilikuwa kuongea yao ya mwisho. Walipata accident saa 2 usiku. Na mimi niko tunafuatilia hadi saa 7 sijalala. Saa 7 usiku. Nikiuliza tu mteja. So kesho yake asubuhi mother-in-law au watoto wakapiga simu. Akauliza, akapigia msichana wangu akareceive simu.
Akasema wale watoto wenye mmesema wanakuja, mbona hawajafika, kwani wako wapi? Nikaambia Melody, wachana kujibu maswali juu hatujajua wako wapi, utajibu mambo yenye haiko. Wacha tufanye nini? Kata hiyo simu. Akasema hata mimi sijui. Akakata simu. Kukata simu akafanya nini? Tukapigiwa na Samson. Samson ni baba wa wale watoto. Akasema unajua watoto hawajafika. Nikamwambia mimi wacha niende kwa ward, nimesikia kuna accident ilitokea. Ndiye anasema hivyo. Hapo Mkonje na watu wamelazwa hospitali, wengine walikufa. Wacha 7 wamekufa. Wacha kwanza nianze na ward. So akaenda ward. Mimi nikaambia huyu mama mwenye alikuwa hapo kwa duka tukio na yeye, wacha niende polisi, na nikamwambia pia yeye wacha niende polisi nikaangalie to track hiyo simu inaweza kuwa inalilia wapi. Mimi kwa akili yangu alienda kwa lodge na kalala hapo, ndio sasa afanye nini? Amke kesho yake kama amechelewa ama si bora amefika kwa area ya kwao. Waende akiwa amefanya nini? Anaona. Juu tushaifanya hivyo na yeye ile wakati nilikuwa naenda. So mimi hope hiyo ndio idea alitumia. Kumbe mtoto wangu alienda wakapata accident. Sasa baba yao wakati nimesema ninaenda kwa polisi, akasema ako mochari, anataka juu ameenda kwa wodi hajapata watoto, wacha aende kwa mochari aone kama atawaona. So akaenda akafanya nini? Akapigia huyu kijana kwa hiyo simu yangu. Kijana akachukua. Akasema msiende kwa polisi, watoto nimewapata wako mochari. Okay. Nikasikia kijana akisema no, hapana anko, usiseme hivyo. Sasa mimi nikamuuliza Collins, ni nini unasema? Akasema wamekufa wote. Niliishiwa na mate, nikazirai, nikapiga nduru, nikazirai. Mimi sijui nilitoka hapo aje. Nilijipata niko nyumbani, nimesaraudiwa na watu kabisa. Pole sana. Kidogo nikashindwa, nikalemewa, nikapelekwa hosi. So ili ni affect pakubwa. Pole sana. Venye nilitolewa huko, nikakuja sasa nyumbani. Baba yao watoto akanipigia simu the same day. Eti sasa nimefanya postmortem. The same day. Same day. Nimefanya postmortem. Sasa hata hizo vitu asiingii kwa akili, niko in denial watoto wangu hawezi kufa. How naweza zikaje watoto wangu? Walikuwa miaka gani na gani na gani? 18 years, 11 years na 7 years. So nikasikia hapana. Sasa baba yao hakujua kama ule mtoto mdogo ako hapo. Akaanza kusema nimefanya postmortem ya watoto wawili. Nikamuuliza na Prince ako wapi? Akasema hata Prince ako hapo. Sasa yeye akastuka akarudi tena kuangalia kwa mochari tena kama huyo mtoto, akampata ako hapo. Sasa polisi akamuuliza, wewe ni watoto wako na ujui kama wote wako? Akasema kuna question mark hapo. Nataka mama ya mtoto ndio nimpe hii abstract. Sasa huyu akanipigia simu. Kaniambia ameambiwa postmortem imefanywa, lakini ameambiwa na huyu askari afanye nini? Mimi niende ndio apeane police abstract ya watoto. Sasa nikamuuliza hizo ni nini sasa? Unajua hizo asiringi kwa akili yangu. Sasa hii ni vile tu nimepoteza watoto 3 mara moja. Niko kwa shock, yani kweli ilikuwa siku mbaya kwa maisha yangu. Kidogo akaniambia umeambiwa ukuje na ID. Na usisahau ID yake please kuja. ID ya nini tena? Heti abstract ndio kuna wakili tumepata, amesema atatusukumia hii kitu haraka tupate compensation. Nikamuuliza wakili, compensation? Sasa ni vitu gani? Siwezi ningoja nikapoa kwanza. Akaniambia
sawa basi upoe, lakini ukuje na ID usisahau. Kidogo kidogo sasa tukakaa. Akasema sisi ni following day. Akasema wasee wamesema eti watoto wanasikwa tarehe 3. Kamwambia gai, nyinyi hamunihurumii, mambo mnanipea hii maneno mzito unihurumii. Na bado uko hapa Meru nyumbani? Niko tu hapa, niko in shock, niko in denial, niko yani siamini. Yani ilikuwa siku mbaya sana. Akaniambia kuja na ID. Aka-insist eti kuja na ID, compensation, wakili atusukumie hii kitu. Eti uko na picha, tuandike eulogy. Nikama yani hata mimi si participate na hii vitu yote, ni wewe tu anga eulogy anga uko na picha. Nikamuuliza eulogy, uwezi ngoja nifike kwanza? Mimi nikaona ile mbia amenipeleka kweli, hata mimi anataka kuniua. Ilikuwa tarehe ngapi hizo alikuambia hivyo? Hiyo vitu yote ilikuwa tarehe 24 ndio tumejua watoto wamekufa. 25th ni Christmas. 25th hiyo ndio Christmas. Sasa 24 hiyo ndio ameniambia hizi vitu yote. 25th bado ananiambia hizi vitu yote. Sasa ikawa sasa akaniambia, nikaona mimi hapa na kuna venye ananipeleka sielewi. Harakisha compensation sijui. Sasa mimi nikakataa hizo vitu zote. Ni akili yangu idigest. Nikaambia watu wa huku chenye mtanifanyia, juu huyu mtu hata anaweza zika kabla nifike, tutafute restriction order. Sikuwa najua ni restriction order, nilisema nitafutieni wakili. Juu kitu ya kwanza, hiyo boma yenye naambiwa ni harakisha niende, alisema ataniua. Unaona sasa mimi singeharakisha kwenda juu. Pia yeye alikuwa amechangia kwa hii kutoka kwako. Kwa hii kukua sina watoto wangu ama silei watoto wangu nikiwa mahali pamoja. Sasa nikasema hapana, hii maneno sitaende hivi. Nikaambia watu hapa, nataka mnisikize. Hii maneno sio rahisi venye mnachukua. Huyu mtu nitaenda aje kwa boma ya mwanamke mwingine, na ile boma alikuwa amenijengea ameweka mwanamke mwingine, nianze kushughulika masishi nikiwa hapo. Nikaona mimi I make sense, nikatafuta wakili asimamishe, hata kama nikupewe hiyo mili ya watoto wangu nipewe mimi nizike, niko na shamba. So tukaambiwa na wakili, tukatafutiwa wakili na akatuelezea venye itakuwa, na akafaili hiyo restriction order. Akasema atafaili restriction order akusimamisha masishi. Samson akajua masishi imesimamishwa. Akaniuliza, eti nasikia Wameru wamesimamisha masishi sababu sijalipa dawari. Nikamuuliza Samson, wewe umelipa dawari? Akaniambia hapana. Nikamwambia to be on the safe side, wewe sikiza venye Wameru wamefanya nini? Wamesema. Akasema eti, nikamuuliza na kikwenu in a situation like this, kwa sababu wewe ni Mluya na unajua kwa Kiluya pia kuna vitu hujafanya ambazo zinaambatana na mila na desturi za kwenu. Au watoto wenye wako huko kwako, kuna ng'ombe umewatolea ndio ukwe na wao, which means au watoto bado ni wangu. Au watoto sio wako, hujanilipia dawari, hujalipia hao watoto kukaa na wao. So wewe kubali nifanya nini? Nichukue watoto nizike. So tukaambiwa na wakili twende huko. Sisi tukafunga safari kutoka hapa, nikatafutiwa watu 7. Wakakuja wakanipeleka hadi huko. Kufika huko, nikaenda tukutane na wakili, tukamjua. Hiyo siku ilikuwa, kesho yake ilikuwa na kesi kotini tarehe 31st December. So sasa nikaambiwa juu hii restriction order ilikuwa ya kusimamisha masishi, hii party na hii party ikae chini waongee, wajadiliane, si lazima mambo iendelee kotini. So sisi tukafanya nini? Tukamit hiyo tarehe 30 na wakili wetu, na tukaita akina Samson watu join kwa hii mkutano yetu. Kitu funny enough, my brother, tulitembea na my brother na walikuwa anafanya kazi na Samson. So my brother hakuingia kwa mkutano direct, alienda akakaa nje hivi kuangalia soko.
So akanotice ameona Samson. Na Samson akakuja akashukisha brothers wake kwa pikipiki na akatoka akaenda. Sasa akawafuata hao venye waliingia na yeye pia akaingia asikie story ya Samson ako wapi. Akauliza wakili akauliza na mmeacha Samson wapi, na ndio anafaa ametuketisha hapa sababu hii agenda ni yake na Fridah. Hawa hawakujua Fridah ako kwa hiyo room kwa sababu nilitoka huko nilikuwa nimeolewa huko nikiwa na miaka 21, so nilikuwa nishakuwa mtu mkubwa, niko mnono, sio venye walikuwa wameniacha nikikosa, hata hawakuwa wanajua Fridah ni mgani hapo. So akasema lazima Samson akuwa hapa. Sasa brathangu akasikia hao wakiongea uongo wakisema Samson ako Eldoret. Sasa washaanza mauongo na si eti ni big deal yenye tuko naye hapa, ni kuelewana tu. So akasema Samson ako Eldoret. Wakili akasema acha nimpigie simu nisikie kutoka kwa horse's mouth. Akasema niko hapa Chimoi, niko karibu kufika. Brathangu akasema ni uongo. Mimi namjua Samson, tumekuwa tukifanya naye kazi Kenchik, na Samson amekuja akawashukisha na pikipiki na akaenda. Na ndio mjue nimemuona amevaa jacket ya color cream. Ni cream ama kuna kala alisema grayish. Sa venye alisema hivyo, kumaliza dakika 5 Samson alikuwa ameshatoka Chimoi. Shangala Chimoi na hapo kwa nini? Sa akafika kwa mkutano. Sasa tukaona yenyewe ndugu yangu alikuwa amemuona juu ile jacket yenye alisema ndiye alikuja amevaa. Sasa akakuja akaanza, tukaanza kuuliza venye kunaendelea nini. Mimi nikasema naomba nipewe mili ya watoto wangu niende nizike, kwa sababu mimi nimelea hao watoto sana, na si eti nimewahi waterekeza hao watoto ama nimewakata. Ni ile sijapewa opportunity ya kukaa na wao nikiwa na walea na nikiwa nasaidiwa na baba yao. Ninafahamu Samson kama baba ya watoto, lakini yeye amekuwa amenipitishia machungu sana ambapo hatuna yeye, hatuishi katika ndoa saa hii. So angekuwa vizuri angenisaidia na hao watoto, kwa sababu kitu ya kwanza dawa hakutoa, aliitishwa lakini hakutoa. Na hao watoto amekuwa akiwa threaten sana akisema toka na watoto wako uende ama nikuue. Sasa hizo vitu zote zilikuwa zinaring kwa akili yangu venye amewahi nitishia kuniambia. Mimi juu bado niko na stress, nikatoa zote zenye amenifanyia mbaya, nikasema nipewe tu mili ya watoto niende nizike. So Samson yeye akiulizwa anakataa hiyo mambo yote amenifanyia, akasema huyu bado ni bibi yangu, eti ni my dear wife, eti nilikuwa nimempea leave. Eti wakamuuliza sasa hii leave itaisha lini? Akasema hata leo itaisha, tuende na yeye nyumbani tukapumzishe watoto. Sasa wale Waluya wakikuja kwa hii mkutano leo, kesho tukaambiwa kuna mkutano ingine, tutakaa tujadiliane tuone ni nani wanazika. Hao wakasema wao ni Waluya, watoto wanazikangwa kwa baba. Wakaulizwa ndio mseme mila, msiseme mila kwa sababu kitu ya kwanza. Nikawaambia msiseme mila kwa sababu kitu ya kwanza hao watoto hawajalipiwa mila mahali na Samson. Huyu Samson nyumba ya mke mwingine ingiangu na mke mwingine kwa mila. So mimi nitaenda aje kwa nyumba yenye imeingiwa na mke mwingine? So hiyo mila msiseme. Nikawaonyesha zote mila zote zenye wamekiuka kama Waluya yenye wanajiita ni mila zimafanya. Wafanye nini? Wazike hao watoto. Nikawaambia hizo zote zenye mnasema Samson hajafuatilia, na angekuwa mzee mzuri wa Kiluya angetuma mtu hata baada ya bario akuje hapa Meru aelezee mambo venye iko. Hajafanya hivyo, anadharau baba yangu. Sasa mimi nikasema ndio tumalizane na hii maneno. Mimi ningefurahi juu mimi hawa ni watoto wa ujana wangu na siko pamoja na Samson, na kuna shamba ilinunuliwa na baba yangu tukiwa tunaishi na Samson. Samson nakubali tu kwa sababu mahali pale ni kwa bibi mwingine. Twende tuzike watoto kwangu, kwa maana mimi nitakuwa nasema nilizaa watoto 3 wakakufa
na ndio hizi kaburi zao. Lakini Samson yeye atakuwa ameoa bibi mwingine. Sasa wale watoto ni kama tu kuwadharau, bado wamekufa, wamezikwa kwa hiyo boma. Ni kama mnawachekelea. I make sense, wazikwa huko na huyo sio mama yao mwenye anaishi hapo. Nikasema mimi kunipea ile hona yenye unazanipea, nipe tu watoto nifanye nini, mziki. Sasa siku ya kwanza walikuja wazee 3 na Samson. Siku ya pili sasa sisi tukiwa tumeketi tunataka kukuja kwa mkutano, tukaarifiwa msiende kwa hiyo nyumba yenye mlikuwa mmepanga, eti mnaenda kwa mkutano. Akina Samson walitangulia na wakakuja na wazee wakongwe na wakakuja na mabagi nyeusi na wakaanza kupuliza mavumbi kwa zile viti zenye mlikuwa mkae. So sisi tukalatiwa na mfanyikazi kwa hiyo hoteli. Akasema wameambiwa eti sisi ndio tutakalie hii viti. So tukifika, mimi sijui tulikuwa tuketi kwa hizo viti tufanyikiwe nini. Na Samson akatoka akicheka sana venye wametufaulu. So hiyo siku ilikuwa siku ya koti 31st. Sisi wakili sasa tukaongelesha, tukamwambia pale tumeambiwa tusiende mahali pale, tutafute restaurant ingine. Tukatafuta Minata. Kutafuta Minata tukafanya nini? Tukaenda Minata na tukakaa mahali pale na tukangojea wakili akatoka koti akuja atuelezee venye koti imeendelea. Na pia kina Samson wakuje tujadiliane juu bado koti ilituma vikao wakae waelewane. So sisi tukakaa tena. Samson tukatumana wakuje. Wakasema wao hawako karibu. Kuna wazee wametuma wakuje wakae. Wamekaa wametukojea wameenda. So akaleta watu 3 tofauti na wale wajana. So tukashindwa kwani tutaanzia upya ama tumekarimika sana kutoka Meru mpaka Western. Tumetoa pesa mingi sana za mafuta na nini na kukaa Western huko. Na wanatudharau hivyo. Kukula ni shida hapo, ni pesa tunatoa kwa mfuko, si nyumbani kwetu. Ni tumerentisha nyumba za kuishi, kila mtu na room yake. Naona sasa hiyo ikakuwa gharama kwa upande wetu. Tukasema wacheni kutuchezea hide and seek, tuambieni tu ukweli venye kuko. Leteni hao akina Samson. Alafu akikuja si eti ni big deal, ni koti imesema tukae chini kwa kikao. Wa huku na wa huku tukae chini na sisi tumejileta. Tumekaa, hamtaki kutusikiza. Sasa akaambiwa ndio hii mkutano iendelee, either ukuwe na watu wa previous day ndio tutaanzia nini upya. Wale wakaambiwa mwendi kaeni hapa na mlete watu wa the previous day. Wakapigiwa simu. Sasa wakiwa napigiwa sisi tukatoka tukaenda kuangalia mili. Watoto walikuwa wameumizwa, hata wange survive wangebaki na maisha mabaya sana. Kama kuna huyu alikuwa amegonga hii yote, ungejua uso ya mtoto Humphrey. Alikuwa amegongwa hii yote, hakuna uso imebaki, imegongwa yote hii. Na alafu kifua imevunjika, shingo imevunjika, imerefuka. Yaani mtoto alikuwa ameumia sana. Nikaonyeshwa Ulta ndio huyu hapa chini. Ulta amegongwa hii mdomo mpaka huku. Kifua pia, mkono imevunjika, imepinduka, imeenda hivi. So nikaona umeumia. Prince pale, Prince ni yule mdogo. Nikasikia, nikauliza na wewe na shida nini? Nikaambiwa aligongwa kichwa, ilikuwa imegongwa, iko na scalp imegongwa yote. So na kifua pia amevunjika. Wote tu walikuwa na shida moja, kama ni accident ilitokea ikasema wagongwe kifua, wagongwe kichwa, wagongwe sijui nini. Wote walikuwa wameumia karibu the same. Na umeumia sana. So tukatoka hapo tukaambiwa koti ilikuwa imesema sisi tulipe nini pesa ya preservation ya mili kwa hiyo morgue kwa sababu sisi ndio complainant. Na tukaacha tumelipa, tukaambiwa inafaa kulipwa 30,000
So tulipe half of the money. Tukalipa 15,000 na koti ikasema tulipe 15,000, tukapewa court order ya kumaanisha hii mili isitoke hapa kama hatujafanya nini, hatuja agree. Si eti ni big deal, ni ile tu hatuja agree, ni dispute between hizi familia mbili. So sasa tulilipa, tukaenda kwa kikao na hawa akina Samson. Nikawaeleza reasons zangu za kutaka nizike watoto ni kwamba Samson tumeishi na yeye miaka 14 na hajawahi hata kuja kwa wazazi wangu kuwaambia yeye ndiye ako na mimi ama kulipa mali. So mimi bado ni msichana kwa Kimeru, mimi ni msichana wa baba yangu, sijaoleka na Samson. Yeye ilikuwa urafiki tu. Wakakataa, wakasikiza nini, nikawaeleza mauchungu yangu yenye tumeishi na Samson, yenye amenitendea nini, amenifukuza. Sasa hata nikisema niende kuzika kwa hiyo boma aliwahi nifukuza nisikanyage huko mara 3, ataniua. Nitaingia aje kwa hiyo boma niende kuzika? Hiyo boma yenye alikuwa ameninunulia hiyo shamba na tulinunua na yeye, ameshapea bibi mwingine na huyo bibi amezalia watoto wengine hapo. Sasa hiyo nyumba nitaingia wapi niseme ni nyumba ya watu, ni nyumba yangu? Sasa sina anything ya kuonyesha mimi na Samson kuna kitu inaendelea between us. So kama alinikataa na plus akatae pia watoto wangu, hata kama amekuwa tukifanya co-parenting, afanya nini, anipe tu watoto. Yeye anaweza kuwa kwa ile shamba, anaweza kuja akanitembelea, akasema anakuja kwa shamba penye watoto wake walizikwa. Hakuna makosa hapo. Na mimi jua amesema nisiende kwake ataniua, na kusema ukweli mtu akikutishia hata wewe kama ni mwanadamu unakuwa na uoga. So mimi nikasema nini, nikubalini tu, ni mimi ninaona niko right ya kuzika hawa watoto. Pia ule mama mwingine mwenye ataenda azikiwe watoto 3 mbele ya mlango wake, atajisikia aje akiamka ni kaburi za watoto 3? Unaona hata yeye itamvunja moyo kukaa kwa hiyo boma, kwa sababu anaona inaweza mfanyikia pia. Unaona, nikamwambia to be on the safe side, mimi ndio mama wa wale watoto, nipe tu mili niende nifanye nini, nizike watoto wangu. Yeye akasema watu wa kwao sasa walikutana, wale walikuwa wamekataa kukuja kwa mkutano wakakuja wote. Wakasema hata mbingu ishuke kutoka juu ianguke chini, Waluya hawezi kubali watoto wao wakazikwa kwa ujombani. So sisi nazi tukasema sisi nazi kama Wameru hatuwezi kubali kuzikiwa watoto kama mahali ijalipwa. We value dowry. Na wakamwambia wewe ndio mbaya. Hiyo muda yote umekaa na Fridah, kuna sign ya kuonyesha uko interested na Fridah. Unakujanga unatoa kondoo moja tu ndiye ingekuruhusu uzike hao watoto. Wakaanza kusema wacha wapeleke mahali kwa baba yangu. Wakaita hata wale watu tulikuwa na tishika hii 100,000 mpeleke nyumbani. Tukawaambia it is too late. Hii maneno mungekuwa na upendo mahali inalipangwa na watu wakiwa wamefurahiana. So msianze kujifanya saa hii mnaanza kufanya nini? Kukimbia kuonesha venye mko cooperating, mnapeana mahali, anga mnapeana nini. Hii vitu yote saa hii imefanya nini? Imepitwa na wakati. Kubalini tu tuzike hawa watoto. Sasa yeye akasema hapana. Sisi tukasema hapana. Bado tukasema juu sisi tukikata hivi, tukate vibaya, watoto kila mtu akasema niko na watoto itakuja kufuata watoto wangu, wacha tuachie koti ikate. Sisi tarehe 31st tukatoka kwa hiyo mkutano na tukaenda kujiandaa venye tutarudi nyumbani juu maisha iko costly hapo, tunanunua food, tunanunua maji, yani kila kitu tunanunua. So tukaona wacha turudi nyumbani, wakipanga siku ingine tena kama tutakuwa tumepata pesa tutarudi huko ama tutaweza kuwa tumeelewana. So sisi tukafanya nini? Tukarudi huko Meru. Samson akanipigia na akaniuliza ulirudi? Akasema tulirudi. Akasema kwani wewe ulikubaliwa kuzika watoto wako? Sasa hiyo
Nikashangaa hiyo ni nini amesema. Ikuingia kwa akili yangu ni nini amesema. Hii ilikuwa tarehe I think 6 ama 7. So sisi tuko tunangojea uamuzi wa koti. Tarehe 6 tuende kotini. Sisi tuko kwa koti hapo tunaangalia tuoni Samson akiapia. Alionyesha tu ako on junior online court. Lakini sikumuona appearance yake kwa koti. So tukafanya nini? Tukakaa hapo. Wakili wao hakujitokeza, Samson hakujitokeza. Tukaambiwa kesi ilihamishwa kwa huyu magistrate kwa sababu alisema alikuwa anaishi na one of the family member wakina Samson, so angeweza kudeal na hiyo kesi. So aka assign magistrate mwingine hiyo kesi. So venye aliassign mwingine kesi, so hiyo ilikuwa tu huyo magistrate mwenye alipewa hiyo kesi hakuwa ameipitia. So akasema wacha iende tarehe 13, wakapeana tu tarehe. Wacha iende tarehe 13, ifanye nini? Hakuwa ameipitia through, ndio sasa ajue venye atadeal naye. Na walikuwa wamesema hiyo kesi itakaa siku 3 pekee kotini. Juu ni kesi ya haraka. Nikasikia waliiba mili tarehe 5, wakazika tarehe 6. Na hiyo nilikuwa naambiwa tarehe 9. Waliiba. Waliiba mili. Juu mimi ndio nilikuwa nimehifadhi ile mili. Na mimi ningetoa ile mili. Mimi ndio nilikuwa na ruhusa ya kupeana ile mili. Sasa hakupitia kwangu aniambie Frida, watoto wanaharibika, twende tuzike. Unaona hata wakati tuliongea na yeye huko tulimwambia Samson, hata ukiwa umedharau mtu ama mtu amekukosea, wewe rudi chini, ujifanye tu mjinga na uombe msamaha hata kama hujakosa. Wewe angekuwa hata aliniomba msamaha, haikuwa kitu big deal hapo. Venye nilisikia koti imeahirishwa imeenda tarehe 13. Wewe ukangojea tu. Hapana, mimi nikasema, watoto wataharibika, wacha ni withdraw hii nini kesi. Watoto wapumzishwe hata kama ni huko. Kumbe watoto waliibiwa na wakazikwa na mimi sijui. Withdraw kesi washazikwa. Tarehe 13 ndio tulikuwa tuketi. Sasa mimi nikafanya nini? Nikaambiwa eti tarehe 9 wamezikwa. Na mimi hiyo tarehe 9 nilikuwa nimepigia Samson nikamwambia mimi nimekubali tusike watoto. So fanya hivi, pangeni masishi, mniambie ni mpangie kutoka tarehe 13 juu nitaenda ni withdraw kesi tarehe 13. So pangeni masishi hiyo wiki. Sisi tutakuja tufanye nini? Tusike. Na hiyo siku tu ndio mtoto alikuwa amefanya nini? Mtihani imetokea. Huyo alikuwa form 4. Msichana akamuuliza dad ulita amepata grade gani? Akarudisha na SMS, he got a D+. So nikasema hiyo sio grade mbaya, ile kitu alikuwa anataka kufanya angefanya tu juu amepitia kwa maisha ya stress, kuona wazazi wakipigana. Uende ili affect masomo yake na hiyo amejaribu. So bado sijajua alizika. Acha jioni mtu akuja aseme confirm kutoka watu wa huko Western. Nasikia kwa mtandao watoto waliibiwa na wakazikwa. Nika confirm, nikapigia watu huko. Nikauliza kwani mlizika watoto? Nasikia watoto walizikwa. Kasema watoto walizikwa. Aje na sikuambiwa. So mimi nikasikia vibaya sana. Nikastuka na nikazimia tena. Nikapelekwa hospitali. Nikapata nafuu, nikarudishwa, nikawekwa under medication. So sikuwahi pigia Samson tena. So how could withdraw kesi? Sasa ni withdraw kesi na hajapitia kwangu kuniomba tuzike watoto na ni mimi jina yangu ndio imezika. Ni kuiba ameiba. Niko na swali. Wakati alikwambia uende na ID. Hiyo ilikuwa tarehe 24. Wakati mlienda ulibeba ID? Nilibeba ID
na sikusikia ninaitishwa hiyo ID wakati nilikuwa huko. Ni wakili wangu tu nilipea ID photocopy yangu juu yeye ndiye ako na hii mata. So Samson yenye alikuwa ameniitishia hatukuketi hata na ule askari mwenye alikuwa anaitisha abstract. Alipigiwa simu akasema ako mbali. Kumbe ni mtindo inaendelea wakati accident zinatokea. Askari wanafanya mpango, wanatoa license hii nini cover, insurance cover ya gari, wanabadilisha yenye watapata pesa. Kama hiyo gari ilikuwa na nini insurance cover ya direct train, na askari akabandika yake ya AA 3. So walikuwa nataka kuniharakisha mimi niende nichanganyishwe, nifanye nini, niweke sign ama nifanye, wachukue waende wapewe, wafuatiliwe hivyo venye alikuwa anasema wakili afanye nini, awafuatilishie pesa haraka haraka. Maybe huyo wakili angekuwa na huyo nani angepata pesa mingi zaidi ama nini, mimi sielewi kuhusu hiyo mambo yenye alikuwa anafanya. Alikuwa ananipigia kila siku baada ya siku, kuja umefika wapi? Baada ya kutoka huko akaniambia rudi, kuja nimeamua tukutane wewe na Samson tuandikishe hiyo abstract tukiwa watatu. Nikamuuliza, yani wewe askari unaona mtu ameniibia watoto kwa mochari, tena niende nikae na yeye na umeona hata aniusishi? Baada ya kusika huyo askari bado ananipigia simu, kuja. Akaniambia hata usikuje na watu wa kwenu, kuja peke yako na Samson akuje peke yake. Si ni nyinyi wawili ndio nini mmeadhiriwa, kujeni tu. Ngasema sasa hii ni nini? Mimi nikaongea na lawyer wangu, nikamwambia maisha yangu iko kwa hatari. Ninakaa chini ninaona nikienda nikae chini na huyu askari mwenye ananiita na nikae na Samson. Samson ameniibia mili ya watoto wangu. Sijui what next. Kama nikuuliwa niuliwe, wao wachukue vitu zenye wanataka kama ni hizo ID. So mimi siendi. Kama ni huyo mtu akupee kile kitu anahitaji kukupea kama wewe wakili wangu on my behalf. Kwa maana uko na ID yangu, kama ni kusign tunaweza tafuta hata venye tutasign ama mimi nikuje kama wakili yangu ako hapo. Sasa nani ako na certificate, death certificates? Sasa kumbe baba ya watoto ako na death certificate hizo 3. Ameenda kwa huyu askari, ameenda hadi sijui headquarter, anafuatilia insurance, sijui nini. Eti anataka sasa abstract. Sasa huyu askari naye amesema hawezi peana, ni mama ya watoto anapea. Sasa mimi nikaona kuna mvutano hapo na kuna hidden agenda yenye iko kwa hii abstract. Si ndio sasa kukakaa kidogo nikasikia ule askari aliitishwa file huko regional. Ndio sasa iangaliwe ni nini. Kumbe kuangaliwa amebadilisha from direct line to AA. Hizo AA 3. So hiyo sasa nikashindwa, sasa hiyo itakuwa aje tena. So hiyo nikaambiwa ni wakili wangu ndiye atafile case kwa huyu nani, huyu askari, kwa maana amefanya makosa. So sasa hiyo ni case na kivyake. Na mimi nami siku withdraw ile juu alinifanyia makosa kukiwa na court order, na nimekubali kucomply, na bado ananifanyia madharau, anazika watoto bila kunihusisha, na aniambi ni kunitolea vitisho, kwani ulikatazwa uzike watoto wako. Nikasema hiyo sio njia mzuri ya baba mzazi kutreat watoto wake, au watoto walideserve a decent send off, kwa sababu mimi ni mama, nimebeba miezi 9, na kwa miezi 9 times 3 hiyo ni 27 months. Hata ile uchungu ya wale watoto kuzaa, ningepewa the first priority kujua hao watoto wanazikwa. Lakini ni respect, hata kama alidishonor court, alini disrespect mimi kama mama ya wale watoto. Nikasikia uchungu sana, na ndiye nikaamua hii kesi itaisha, iishie bado kotini. Nilikuwa na withdraw, lakini wacha iende mpaka mwisho. Amefanya contempt of court, amekataa kuona koti, amefanya vitu kinyume yake tu, na mimi sielewi
ni influence ya nani hiyo ilikuwa anapata kwa nani, ama ni kama ni kwa wakili wake ndiye afanye hivi vitu hivi kinyume na mimi ama kinyume na, yani kuongea tu na watu wa kwetu hawezi akawaelezea hivi na hivi. So kutokea hapo mimi sijaiongelesha Samson. Ni yeye niliona akinipigia siku ingine na nikasema sitachukua simu, kwa maana kama aliamua kuzika watoto wangu na siko, what if nianze kufikiria hata hiyo mili ya watoto wangu kuna madhabahu fulani walifanyia kwa hiyo mili ya watoto ndio hawakutaka nihusike. Unajua naweza fikiria hivyo kama mwanadamu. Ni nini walifanya? Watu wakienda matanga, watu waliendea mili tarehe 5 wakasika tarehe 6. Do you know wakienda tarehe 6 masishi walipata mili imesikwa sijui saa 12 asubuhi. Hiyo shimo ilichimbwa lini? Ilichimbwa na nani? Ilikuwa aje? Niko na maswali mingi kama mzazi. Waliwekwa hata kwa jeneza kweli? Mimi sielewi. Watu wakienda tu kwa ibada, walienda kuketi chini, kuhubiriwa na kukula waende. Hakuna kuzika watu walizika. Walipata kama wamezikwa asubuhi. Walipata watoto walizikwa kitambo. Hiyo kitu ikanikera, iliniudhi, ikanifanya mimi nikasikia vibaya sana kama mama mzazi wa wale watoto. Yani nilifanywa vibaya na Samson. Pole sana. Samson alinifanyia vibaya sana. After that umefanywa counseling. Kutokea hapo nikaanza kudevelop sasa kukosa usingizi. Nikaanza kusikia kama sisikii kukula. Yani nikawa tu loss of appetite, kukaa nikawa niko na stress, nataka kukaa in a place peke yangu. Nikaanza sasa kusema wacha niende hospitali, maybe ni sign of depression. So mimi nikafanya nini? Nikaenda counseling. Ninaomba msaada. Tangu tarehe 23 sijaitoka niende kutafuta kibarua yoyote. Nimekuwa nikikuja kuonwa na watu. Wananisaidia na watu wa Meru sana wamenisaidia sana. So sina hata kupeleka mtoto shule, ni watu tu wamenisaidia akaenda shule. Kabla upeane nambari ya simu, umekuwa ukibeba mzigo wa aina gani wa kimawazo? Yani maisha yako yalibadilika aje tangu hiyo siku? Tangu hiyo siku nimekuwa siwezi control akili yangu, kwa sababu sasa najiuliza hao watoto wamekufa, mimi nimebaki bila generation. Nikaanza kurudisha nyuma akili venye Samson alikuwa amesema, toka na watoto wako ama ukose wajukuu. Sasa bado nalaumu Samson kutamka harsh words kwa maisha yangu na watoto wangu, generation yangu. Ameikas. Na hata nilimwambia direct wakati nilienda huko, nikamwambia umemaliza generation yako wewe mwenyewe na ulimi wako. Kwa sababu uliponiambia yale maneno, wakati uliitisha watoto tena, ungesema nimeondoa yale maneno. Ama kuna vitu ungefanya ya kumaanisha ujanikasi. Bado ninaona Samson hakuwa amependa watoto wangu. Kwa maana kama huyu mtoto mwenye alikuwa namba 2 hapa, wakati wale Walter alienda boarding school, mtoto wa 11 years alikuwa analala kwa room moja na Walter huko kwa barabara, akiwa anafanya nini? Yani ametairiwa, sasa anakaa huko kwa barabara. Na Samson anakaa like kama wani sijui ni kilomita ama nini away from hiyo nyumba. Nikaanza kumuuliza Samson, surely hata hiyo nyumba uko na room ngapi kwa hiyo nyumba? Na niliona ni kama 7 rooms. Uwezi pia watoto wangu room moja wakakaa hapo, mpaka umurushe nje, yeye ndiye security wako? Mtoto wa 11 years akae huko kwa barabara na baba akae huko kwa boma. Kweli nimeona Samson amekuwa akinichukia na hakuwa ameniambia, lakini kwa vitendo vyenye amenifanyia vya unyama, kunichapa, kunifanyia, yani kuniachilia na watu wa kwao wanichape,
Mi nimeona haya maisha yamekuwa magumu kwa maisha yangu, imenicause trauma. Yeah. Okay. Yeah. Pole sana. Yeah. Lakini peana nambari yako ya simu pale ili mtazamaji awasiliane na wewe, ajue mtatembea hii safari namna gani. Yeah. Namba yangu ya Safaricom ni 0745029607. Umeregister na jina gani? Fridah Kithinji. Fridah Kithinji. Pole sana kwa yale yote umepitia. Yeah. Kwa ndoa. Yeah. Na pia kupoteza watoto watatu. Pole sana mama. Yes. Sidhani kuna maneno ambayo tunaweza kuambia yakakufariji, lakini Mungu yupo. Yeah. Na familia ya Tuko watatembea na wewe hii safari. Kwa sababu sasa umeeleza yale ambayo umepitia. Pole sana. Yeah. Na pia ningeuliza counselors wale wako Meru ambaye wangeweza kukufikia. Ndio. Tafadhali give back to the society. It's just a request. Fikia Fridah. You sit down with her. She has been through a lot in her marriage. That is one trauma. And then after losing her 3 children, and her mother was also sick. It's been a series of misfortunes for her. And that can be too much for one person. So if you're there and you have counseling services around Meru, please make a point of seeing and reaching out to Fridah. Tuko family, that is the heartbreaking story of Fridah. I don't think I have words that I can offer her right now. But together we can do something for her. We can support her. We can work with her in any possible way. She's now survived by one daughter who is in secondary school. How are we going to work with her? It's too much for one person, as you can attest from her testimony and conversation that we've had. My name is Kingori Wangeshi, and this has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching.